Saba sumbo esta zekuli ya kampalo polo semugiri ya kladida wa kristo Muvikari yeti mtala maria Okuwalo wa semuga ya fedabe njigide mtekateka Zenezi gendida mokyosa Mbira za we Saba sumbo kira nadea kule mene chitamecha misa Kujikocha wali duva assumption Mbaja kulize miyaka chumeru metano Mbujanga chitandiki wawo Ngape tu kwa yuwe nabe tuina Kurekerezia kwa katonda Nukuru wa wanafi Nemo mkola ya femi nime merajo na jona Kwele kwe tuti Aduki nike ufata nikiduwa wapichikom Kino kuzo ufamu ya fikali yeti Ngabulo nite zirulio Ngawakua yente nambi palidua mom Obu kadekome Akachiko wendama loka la wani Nemati na kiweka hii Nga kusonda yente emu Yewana mkuru wa fikali yeti Reverend Father Francis Xavier kikome kwa sababu Kristo kwe kwa sababu katonda sababu kama atuyambe tutambiwa muna wa julizi nenya febike ya Maria tukulakulanye parishi ya fe tukuzo kukiliza mbantu wa fe ali tukayambe bongero kwe kulakulanya basuko kuwela awa Kristo awa sanyofu ombako mchalo wempi jitedi na mboze ya kuliza mzadeo kufayi nyo wana bawe mlema kugendiri ya bachala tuongele kusama ama ino ufunaiza no kusabili nyo abana kumanga betula ama urale kuwanga ngabu hiridi abana wadu uwe tuwalegeza munga abana tetubalira mluonji Liasa za rekrezi, reji njali tubidi mbula Liyama sarodi, msumba sarali numatini Chaoswa mika wakunza wa kristo kwa ya mana wawe Abalenzi rekrezi basumese Obusasadoti kubwerele Wamiko kukira na datu mkizi chikechipia Eche matu mdisema igino kuwa bana Eviku mide sakramento Ila kwa firmansio Kame kristo tusavu demu in the parishes Mubantu umutu wa lomulamba Metagamu msuroti Awa suroti wa hidi batu uweleze But we do not know which child So that's why we simply ask that those who would like to try, come and we help you all level, A level, if you have a carry material, you get S, and then God will indicate to you if you have continued for Christmas. Ejige chitongo sidwa chitumi duam Mary Mother of God Catholic Parish Majikutu duam Ucheche bandom Kumukoko no minister mwezi mwafisi umyika president Diana mtasingu ya badu mkenye mkuli langa sebanda dini Okunga wakulizu kutandia ntikatika Zaka mento kwe jambo wafo Abantu bafeba no Bagala hope Choka bagala Bajbe jyotia mchi Wavu So wetufu na programu zino Netozo gena mchachi Netuzitambuza mubyalo Ziba zigenda kuyamba abantu bafe Okulaba Gabaso bolo kwe kolida ate balabenga baso bola okula vila familia zaabwe Mwondeka tekeno Alex Kuru wa wade chukuchino Amazi za mayonji ila Nabasino ina yukondo Ya bukada sato Ila awala na ekerezia Uruta uruwe ina uruwa kuzimba Tuwa chitegeranti mwetaga Amadi mubunji Ibenga yutu mlawi wa sento bugandi ya wuna Jackson Matovo Atandaku wabana numu mikono Mbosumba we mnyonyo Verida ayo mkama Omzana ono Ekisa ekiba muguru Anyi kirenga okubo uwo emile mbejo na Asiziru na sabaka mmenti Egini kumuanga kakula kumkwata ya kasasiro Okwe walichabade chiteze Pakati tuigo kusura Ebi nitu mubifubi habio Mulichintu chiteka wetu chiteka Ense jakuba nunje. Tuna yogera, tibubiona katonda gizechi, akoze bulungi. Abo kristi ya basuze sene, zokumalize nyumba yomusumba, elimu kuzimbibwa.